Naam, karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za KTN leo michezo. Mshambuliaji wa Harambee Stars Michael Olunga amejitolea kumsaidia aliyekuwa kipa wa Kenya Patrick Matasi kulipa ada za matibabu ya zaidi ya shilingi 400. Wiki tatu zilizopita Matasi alihusika kwenye ajali ya barabarani akiwa na mkewe na mtoto wake waliokuwa wamelazwa katika hospitali ya Kakamega baada ya kufanyiwa upasuaji. Sawa, ina noma, but kuambia tu muendelee kuwa strong Matasi. So I think I just want to take this time niwaambie thank you so much for the prayers, for the support, you know, for the messages and your caring. Umekuwa nayo faith yako iendelee kukuwa strong. It's just a phase in your life that you're passing through, but with prayers we are eager to see you back in the pitch, because we know what you can do for this country, na tushaona what you have done